Huduma ya gari ya moshi ya kusafirisha abiria kupitia reli ya kisasa itaanza rasmi hapo kesho Alhamisi, huku ile ya uchukuzi wa mizigo ikianza baada ya miezi kadhaa ijayo. Huduma hiyo ya uchukuzi wa abiria itapatikana tu katika vituo vinne kati ya 12 vya awamu ya pili ya SGR. Vituo hivyo ni pamoja na Ongata Rongai, Ngong, Maimahiu na Suswa. Gharama ya usafiri kwa tikiti ya kawaida kati ya Nairobi na Ngong itakuwa shilingi 100, Ngong kuelekea Rongai kutagharimu shilingi 50 na Rongai kuelekea Suswa ni shilingi 100, kisha kwenda maeneo ya Suswa itakuwa shilingi 200 kwa kutumia mabehewa ya kawaida ya nauli ya chini almaarufu economy class, ilhali ile ya first class itatoza nauli mara mbili zaidi. Akizindua mradi huo mjini Nakuru, Rais Uhuru Kenyatta alitumia fursa hiyo kuelezea msimamo wake kuhusiana na ripoti inayotarajiwa ya jopo la BBI, huku akikashifu vikali wale ambao wana maoni tofauti na serikali kuhusiana na ripoti hiyo. Na to reach out kwa watu wote, na ndio tuwasema BBI. BBI sio ati wanasema ati BBI Uhuru anataka kazi, mimi sasa kazi nimetoka. BBI ni kuhakikisha ya kwamba hakuna Mkenya atamwaga damu tena katika nchi yetu kwa sababu ya siasa. Huku hayo ya kijiri, madereva kutoka sehemu ambayo reli hiyo inapita wanahofu kuwa mradi huo utawapokonya kazi yao ya kusafirisha abiria kutoka Suswa hadi mjini Nairobi. Kuna watu wenye wako kukompensetiwa ile pesa ya Kenya Railway bado hajalipwa. Tutaweza kuwa tutafika kule Mombasa, misiko itakuwa rahisi kwa kusafirishwa. Katika kipindi cha miezi miwili iliyopita, kampuni ya China Communication and Construction iliyojenga reli hiyo imekuwa ikiendesha safari za majaribio kama sehemu ya maandalizi kwa uzinduzi wa leo, mradi ambao utagharimu serikali ya Kenya takriban shilingi bilioni 150. Linda Koskei, K24, saa 1.